Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa za michezo. Mwenyekiti wa shirikisho la soka nchini Sam Nyamweya alihojiwa na polisi kufuatia changamoto zilizoikumba safari ya timu ya taifa Harambee Stars kutofanyika kwa wakati, licha ya serikali kutoa fedha kwa wakati ufao kwa timu hiyo ya taifa. Ililazimika kufunga safari yao saa chache hadi Cape Verde baada ya safari yao ya mapema kutibuka kutokana na kampuni ambayo ilikuwa imetwikwa jukumu la kuwasafirisha hadi kisiwa hicho kudinda kufanya hivyo kutokana na kutolipwa kwa mgao wote wa fedha. Mtazamaji, haya yanajiri licha ya serikali kutoa fedha kugharamia timu hii ya taifa. Pia wachezaji hapo awali iliarifiwa kwamba walidinda kuabiri ndege hadi marupurupu yao yalipwe, jambo ambalo lilofanya safari yao hadi Cape Verde nusura kutibuka. Taarifa zinaarifu kuwa Stars ambao wanatarajiwa kuchuana na wenyeji wao usiku wa leo mwendo saa 2 hivi katika mchuano kufuzu kwa maondoano katika kombe la dunia ilitoa ushindi wa bao 1-0 katika mchuano wa kwanza.